Na mabiki ni nani? Leo tumepokea shehena ya chanjo ya aina ya Pfizer kutoka serikali ya Marekani, dozi 1.3 milioni, na hii imekuja wakati mzuri kwa sababu kuanzia Ijumaa wiki hii tutaanza kampeni ya kuchanja watu milioni tatu kwa majuma mawili yajayo. Na tunafanya hivi kwa sababu tunataka watu wakue na kinga kamili. Maana hapa mbeleni hatujui tumepata ile Omicron, tulikuwa na Delta, na zingine zitakuja. Kwa hivyo tungependa wananchi wajitokeze wakati wa kampeni hiyo. Vile vile ningependa kusema kwamba tunapatiana dozi ya ziada sasa, ile kwa kimombo tunaita booster. Na tunataka wale watu wamekuwa wamepata chanjo kufikia tarehe 30 June mwaka jana. Sasa ni miezi 6 tangu ulipopata dozi ya pili, unahitajika upate ile inaitwa booster. Itakuwa muhimu ukuje upate hiyo chanjo. Wale ni karibu watu 300,370,000 ambao walikuwa wamepata chanjo kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana. Sasa ni wakati wa kupata dozi ya ziada. Na ukienda kwenye kituo cha serikali pale unapewa utibabu, utaambiwa ni dozi gani unaweza chukua. Na ningependa kuhimiza kwamba hii dozi ya ziada si kwa kila mtu ule ambaye hajafikisha miezi 6. Usikaende pale na kusema wewe unataka tu booster kwa sababu umesikia watu wanapewa booster. Uende pale kama umemaliza miezi 6 tangu ulipopata dozi ya pili. Visa vya corona vinaenda chini, tukafikiri ugonjwa umeisha. Mkiangalia kule ngambo bado visa vya corona viko vingi zaidi. Na sisi tusipojipanga, na ile kinga tuko nayo ni chanjo, tusipojipanga mapema, ikikuja tena tunaweza kuwa na adhara kubwa.